na pia kuhimiza Wakristo kwamba wakati tunazungumzia mambo ya uongozi wa taifa, mambo ya inji, msifikirie mambo ya inji ni mambo ya watu wengine ama wale ambao wamejitoa kusimama kutafuta viti mbalimbali, ni watu ambao pengine wamepotea njia, kwa sababu nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni watu takatifu, sisi tunaenda mbinguni. Hapana, mambo ya inji inakuhusu hata wewe, mambo ya Kenya inakuhusu hata wewe, kwa sababu na watoto wadogo ambao lazima wasome, na wewe mwenyewe lazima upate matibabu ama afya na kuangaliwa kwa mambo ya afya. Mambo ya chakula lazima tuhakikishe kuna chakula katika Kenya. Kuna wengi wetu ambao tunatafuta kuongoza Kenya. And please, I want to tell you the church, let us go on our knees and pray for Kenya. And let us be serious about Kenya. Because whatever we do, it will follow us. We must stand for the nation. Lazima tusimame kwa ajili, kwa niaba ya nchi yetu. Na nitafanya siasa kwa njia ya Kristo. I will do it like a Christian. I will keep my testimony. I will